alinweka ibada miaka minne ndio tumetoa tajiri 20,000. Hii ni katika kuangamiza maskini. Kila mtu pale alikuwa atapimiwa shamba yake. Na wale ambao kwa bahati mbaya waliingia mashamba ya wenzao, tutaenda kuzungumza na hao wenye mashamba. Tumeanza kuzungumza na Amorans, tutazungumza na wale watu wa Nairobi Rams, watuuzie hizo sehemu ama tuwapatie ardhi mali pengine, hao wananchi ambao kwa tayari kwa pale wasizunguke, wapatie kupimiwa na wao pia tatizo zao.